ajiri ya haji ni kuenda msikitini. Mtume anasema mtu anayetawadha nyumbani kwake kisha akaenda msikitini kwa nia ya kufundisha. Unakwenda msikitini kwa nia ya kufundisha au kwa nia ya kujifunza jambo? Anaenda mtu kuswali msikitini kwa nia ya kujifunza ama kwa nia ya kujifunza jambo, kujifundisha katika dini? Pengine pale msikitini kuna darasa zinaendelea pale, basi ukawa na nia ya ile swala na nia ya kujifundisha, na ukaweka nia pia ya kupata ajiri ya haji wal umra. Mtume asema huyo bwana naye atakuwa amepata ajiri ya umra na haji. Na hivyo haya ni mambo ambayo kwamba katika misimu hizi za kheri yataikana tufanye juhudi.